kweli sana aba bakira mono cyangwa mwabera abayibiri kinita ni cyo kandi ya mwana we ni sali ni sali kwa ngoma ya yo kila kitu
ate barakalima kwa eliwa mugako n'umurike bari bari bayo mugako gutanga
yari mo tengo tarea matitaria y mo agua debe de llegar ahora que tiene que estar cerca luego mi como va por tu morilla donde na era mi antoca a matitaria allá a ver otra vez igual ya va tu modelo como na era mi antoca nada más ya comenta era sulla matitaria claro tigari tigatiene vile tiare korongamo mogaka atangane mogirar magaga mo kumya ina mapaya chikunyu dani ari ripoti ina mapaya chikunyu igo mbiasara kila kitu kwa ndira igo wale mo kitani tabu ya leo igo tuka kitiga yirusiko tato atira ini kene mwengo na matitani atwa kwa tekone ndira igo tigari tigatiene magaga kamo kwa leo ndio para ndio para shooting eberende kuna batera ahora de Loruga estaba ahí la torre, abajo estaba ahí la torre, también yo quiero la Loruga, también yo quiero saber Loruga, la que quiere que la matiga yo quiero que el sistema que está ahí, porque yo quiero que la mano quiero que la saber ahí, abajo estaba ahí la torre, también yo quiero la Loruga, casi va a ser la matiga el 5 km derecho, yo no tengo que ver, es para que la gana la capita, la yo por el llora de un día capita, con un morillo, abajo tengo un mañana que diga yo umwalimu bw'abangi olenga amasanyumbuga era ng'okwala omwalimu nyine tuna omugako gwata amasanyumbu obuya gwata amaloka ebyamaya olenge kuwa omusingero mula waliwo omunene nantoka omunolenge omwalimu bw'abangi obwate amamana amaya ayakulinda kibaniro ayakulinda kibaniro ngo abakunzo balikena abatonyo bolenga balikena abatonyo bokolere kulina atonyo casi la città, mi sembra uno nella casa,
jambo hili ambalo tunaweza kupitia. Kwa hivyo tunasema ya kwamba Mungu hebu awafariji na nguvu zake mwenyewe na mtabarikiwa. Mama jina la Marati kutoka Amani. Mungu anasema jambo hili, wapendwa wenyeji wa mji huu. Poleni, kuna wakati ambapo Yesu kabla hajasafiri kwenda mbinguni, aliona wanafunzi wake wana huzuni. Aliona wanafunzi wake wana wasiwasi, wakijiuliza ikiwa Yesu taenda tabaki na nani? Ikiwa Yesu taenda ni nani atakayetusaidia? Ikiwa Yesu taondoka tumaini liko kwa nani? Yesu aliposoma mioyo yao akawaambia jambo moja, ndugu wapendwa, ambayo nawahakikishia siku ya leo. Yesu akasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini nami. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, la sivyo ningeliwaambia. Na nikienda kuandalia mahali, nitarudi tena ili niwachukue, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Wapendwa, kuna tumaini zaidi ya hivi. Madaktari wanashughulika mtu tangu tumboni na mpaka wakati wameshindwa. Kuanzia hapa tunaachia Mungu, kwa sababu yeye pekee yake ndiye uwezo. Kuna tumaini ukiwa ndani ya Yesu. Just see the heroes who have slept in Jesus Christ. Wengi wanaangalia na kutazama CV yao. Unaweza kuwa na CV mrefu, lakini ndugu mpendwa, hiyo CV haitakupatia mbinguni. CV itakayokupatia uzima wa milele ni kumwamini Yesu Kristo peke yake. Wapendwa, hata haijalishi jinsi utakavyokufa, haijalishi jinsi wapendwa wetu, wazazi wetu wamelala, haijalishi utakufa kwa njia gani, kinachotalisha wapendwa, utalala ukiwa upande gani? Utalala ukiwa ndani ya Yesu au utalala bila Yesu? Waliolala katika Kristo, Biblia inatuambia kwamba, wapendwa, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:13, Paulo anasema hivi: msifadhaike kana kwamba na watu wasio kama tumaini, kwa sababu siku moja parapanda ya Mungu italia, na waliolala katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tutakazalia tukiwa hai, tutakunakuliwa pamoja nao tukamlaki Yesu mbinguni. Wapendwa, kuna wakati tutaona wapendwa wetu Yesu atakapokuja hapa katikati, kutakuwa na sherehe ya ajabu. Hapa juu ya mawingu kutakuwa na wakati wa ajabu. Waliofufuliwa pamoja na waliofufuliwa watakutana hewani. Ikiwa ndugu wapendwa ulimwamini Yesu, tutaona wapendwa wetu waliolala. Kisha tutasafiri naye Yesu pamoja. Kwa siku 6 tutasafiri na Mungu mpaka mbinguni. Tutakuwa na gwaride ya heshima. Wote ambao msafara tumekuwa leo, ndugu wapendwa,
kuna gwaride heshima ya watakaokuwa washindi, ambao malaika watasimama upande huu na upande huu. Yesu mwenyewe akiwa jemedari wetu, akituongoza, Adam na Eva wakifuata, na washindi wengine watakaofuata. Tutasafiri kwa kila sayari mpaka tufike malango ya mbinguni. Tutakapofika mbinguni, Yesu atatupa taji kila mmoja wetu. Wapendwa, andaa, wakati wako ni sasa. Wakati uliokubalika, ndugu mpendwa, ni kumwamini Yesu hivi sasa, kabla wakati wako hujafika. Wapendwa, kurudi kwa Yesu si mbali. Jitayarisheni. Magonjwa haya yanatuhangaisha ndugu wapendwa. Siku tu mwaka jana nitaifu kutembea nikifunga mdomo na kuhubiri namna hii. Hakuna mtu alijua. Lakini leo tunafunga. Wapendwa, nataka niwaambie jambo moja. Unatumaini kwa Yesu Kristo. Mpatie Yesu maisha yako, leo utakuwa salama. Na hebu Mungu wa amani atufariji na atukumbuke wote katika ufalme wake wa mbinguni. Wangapi wanasema Mungu utujalie na sisi pia tupate na sehemu hiyo uzima milele. Inua mkono tuweze kuomba pamoja. Baba mtakatifu, Mungu mpa mbingu na nchi, tazama shetani analeta kifo, anatuhangaisha na kifo, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu kungalipo tumaini zaidi ya kifo. Haijalishi wapendwa, haijalishi Mungu wetu jinsi ambavyo tutakavyolala. Ombi la kila mmoja wetu ni kwamba familia hii pia wawe na tumaini kwako, ili ujapo Yesu Kristo sote tupate uzima wa milele. Fariji mioyo ya kila mmoja wetu, tupatie tumaini zaidi ya jinsi tunavyoona kwamba kifo si mwisho, bali tukiwa na Yesu Kristo kungalipo na tumaini. Baba, asante kwa kufariji mioyo yetu. Tunapoenda kufanya shughuli zingine za mbele zetu, utuongoze na utufanikishe na utufariji na utupatie tumaini, katika jina la Yesu tunaomba tukiamini. Amen. Okay, asante sana. Ile ambayo nimepokea. Ile habari ambayo nimepokea. Kulingana na utaratibu ambao tumepewa ni kwamba inaishia hapa, tutaendelea mpaka tu graveside. Kwa hiyo sasa ningependa kuchukua nafasi hii kuwaita wale wazee wa kanisa kutoka Nairobi nao watusalimie, alafu tutachukua nafasi ya kuita watu wa familia, viongozi wa familia, ili aweze kutuelekeza kidogo, ndio pasta aingie katika ibada ya maziko. Kwa hiyo ningependa wale wageni kutoka Nairobi wakuje, wazee wa kanisa waweze kutusalimia, alafu tutapatia kiongozi wa wazee ili aweze kutuelekeza. Hawa ni viongozi kutoka kanisa la Nairobi wamekuja, kwa sababu muda wetu ni mchache. Kwa hiyo ningependa kuwapatia nafasi mtoe rangi. Nawasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Tunashukuru sana. Tumesafiri salama. Tunakuwa tunashiriki pamoja na mzee wengine yake, na wale tunaweza kutembea pamoja na wao ni wazee anayezungumza nanyi. Mimi naitwa Wilchard Kilongo, mzee katika kanisa la Endelea SDA, na tuko na mzee ambaye ni Wino. Tuko na Sister Jane
Kuna Sister Dalvin, Damaris Mabua. Alafu tuko na mzee mmoja pale anaitwa Damaris. Kwetu kuleta bileti na vizetu kwa familia, tunaweza kusema ya kwamba Mungu ako pamoja naye. Tunajua ya kwamba wakati ni mgumu na mambo ni magumu katika dunia, hata katika hali tunayoendelea kukaa na bado tunaendelea kuona mambo inazidi kuwa mazito katika dunia, lakini tunaamini ya kwamba palipo na tumaini kwa yeyote ambaye ako katika Kristo kuna matumaini. So kama vile ambavyo tangulia amesema ya kwamba siku itakapofika ya kwamba wewe siku yako itakapofika utakuwa na mgangani. Wazazi wetu wameweza kupumzika. Wewe wakati wako utakapofika utapumzika aje? Wao wakati wao waweza kwenda na wao saa hii hatuwezi sungumuza yao. Sasa tunasungumuza yao hapo umeweza kubaki. Hebu tuweze kujiuliza uko na mgangani. So kwa zetu kwa familia yote kwa ujumla sisi tupata nguvu. Mungu azidi kwa rehema na kuwanemesha mpaka tutakapo mahali ambapo pameweza kuachwa, kujua kwamba Mungu ataweza kuja na kuweza kuzima hiyo mbegu. Si mtu mwingine bali ni Mungu pekee yake, na Mungu wetu aweze kubariki wote. Asanteni sana. Basi tutahitaji watu wachache sana kwa sababu tutahitaji familia. Kwa hiyo karibu. Basi tutahitaji familia watakaokuwa pale wanapojipanga kupeleka mwili hii tuweze kwa protocols ambazo zinahitajika kwa sababu ya serikali kwa ajili ya manufaa yetu tuweze kukubali jinsi ilivyo. Tunajua ya kwamba mambo haya yamefanyika, bado tunasema tukimbia familia wote. Jambo hili lilikuwa gumu, lakini kwa jina la Yesu. Hawa ndio wako ngwalima. Panda wako ndio ukianza kwa bogo. Mwalimu. Para mati para. Para. Kaile para. Kaile para bogo. Muna kwa barabara. Kira diana para. No, Pedro. Ya no, Roy. Ini cium. Ayo, baik boleh kita cium. Baik. Ini dapat kuat. Ini bukan ada. Ada ini bukan mana? Familia na wageni ambao wameweza kupiga picha. Tuliweza kuomba mweze kuja kupiga picha kwa haraka kwa sababu tunajua wazima sana asante kwa ajili ya maziko haya. Na wale ambao si familia mnaomba tafadhali. Tunajua tunakupenda, tunapenda familia hii. Mmekuja kulia pamoja nasi. Na kwa sababu ya sheria na mpango ambao iko, tunaomba kwamba tuwapatie nafasi familia hii waweze kuja hapa mbele. Na wengine wote tutapata nafasi kuja mahali kidogo ili tuweze kufanya huduma hii. Tunapofanya hilo tunapenda familia hii ili mwapatie namba hiyo wakamilishe shughuli hii kabla tunatoka kama wili na naona kama wili naelekea tu. Kwa hivyo naomba familia kuja hapa. Tuwe hapa mbele. Marafiki ambao wametoka mbali hapa kwa maombi na picha. Familia watu wa familia sogea karibu hapa kwa maombi na picha. Family members, yes. Family members, please come. We have to pray with you. Banyak kau boleh. Bayu jamiri ni.
Kwa hivyo wenzetu wale mko Marekani, Canada, Australia, hao wote ni familia wote wafika. Kwa nyumba wote hawa si wote, wengine wametapakaa kwa nyumba nani na mahali, lakini hawa ni wale wachache ambao wameweza kufikiwa kwa minajili ya kupata picha yao na marafiki zao. Okay, watu wa familia wafika na wapiga picha sasa, mmepiga picha. Now we like to pray ningependa kwa familia. Mungu hape nguvu. Hebu hili liweze kuwa funzo kwetu ya kwamba kwa hakika mahusiano miaka ambayo tunabaki nayo katika dunia hii yafaa tuyatumie kwa mahusiano mazuri. Wewe uhusiano wako na familia, uhusiano wako na Mungu wako. Miaka ambayo imepita, miaka ambayo imesalia ni ya wewe kuweza kufanya shughuli ambayo imebaki. Tuisha mambo yako na Mungu na watakia amani ya pekee. Mungu anasema ni vyema namna gani ndugu wanapokaa pamoja. Mweze kukaa pamoja, simameni pamoja, kukaa mmepumzika, lakini Mungu bado yuko pamoja nanyi. Hebu na tuombe. Baba na Mungu wetu muumba mbingu na nchi, tazama familia hii ya wandazaka ambao wamepumzika. Baba, wajukuu pamoja na watoto wao na vichukuu na vilingine na vilengwa wote tukabidhi mikononi mwako. Baba, wakinge, waepushe na maafa, waepushe na janga na magonjwa na korona, waepushe na magonjwa na ajali zote, wapatie wahudumu katika makanisani mwako. Wale ambao wamepata kukuamini Mungu ukawajalia wapate kukuamini, na wale ambao wamepata kukuamini waimarishe katika neno lako. Na sio hawa tu pekee Mungu wetu, na hata walio ndani ya nyumba na ambao watakujiana wanakuja, ukawafariji na kuwapa tumaini. Baba, uwasamehe dhambi zao, uwasamehe makosa yao, uwatakaze sasa na siku zote. Naomba majina yao ifadhiwe kwenye kitabu cha uzima, ili jambo Mungu asipotee yote katika familia hii, bali wote wapate uzima milele. Baba, linda boma hii kwa damu yako na jeshi lako la malaika, hata ambao wamekuja kufariji pamoja nasi. Baba, wabariki, walipe mema, na wanaporejea manyumbani waende salama. Amani yako idumu katika familia hii kuanzia sasa, tukiomba kwamba kifo Mungu kiweze kuja kabla hajafikia wakati wao. Baba, walinde na waepushe na kifo kuanzia sasa na hata milele, katika jina la Yesu mwomba tukiamini. Basi tunaenda pale kusaidia kugawa miili pale, tuende kwenye graveyard mahali ambapo talata mwili, na tutahitaji wachache sana, hatutahitaji watu wale pale sana. Tutakuwa na mchungaji pale na watu wachache watakaofanya sehemu ambayo tutakalia. Mungu aweze kubariki. Mwana bure abana baleiga abantu bebiringa banyolire report bairi kitaka komikioka turumsa amangana arure pako msori atubebiri ilo abisame pigwa simu akaambiwa lazima tutoke hapa within 10 minutes. Hiyo kitu haifanye kazi. Angalia. Kwa hivyo kama wewe si family member, utoke nje ya compound tafadhali. Kidia toka nje ya compound. Familia wachache tu wakwambia kila mtu waende huko ili wamalize hii mambo. Tafadhali, tafadhali toka nje ya compound. Kama wewe sio family member, kama mnataka tukimbizane tukimbizane, sisi sio kuketi sana kama mmoja. Tokeni nje. Tokeni na mtoke.
Watoke mara moja. Watu watoke. Hata mnataka kutoka bilibeba tunapaswa. Mnataka kila mtu hapa, tokeni. Wapiache hapo ndio. Hiyo watu wanarudi hapo, tokeni nyinyi wewe. Nani? Yaro. Watu ya familia kutusaidia hii watu watoke nje. Mjenge kwa grupi. Ya ganda roro. Ya kumbe kidogo. Iweka hii. Iko namna gani? Kama ni family member ingia pande hii. Aradia. Maino. Mau jampai gore masalah jampai. Tata enggak jadi. Kwa hivyo mimi nitamatishia hapo mwenye naongea kwa wale ambao ni watoto wa huduma wakubwa. Mimi ndio namba 2. Kuna mwingine hapa mzee naye ongea, alafu malize tuone vile tutaendelea na mambo. Kwa hivyo kani mtu asiende kufikiria tumefanya hivi kwa sababu ya hivi, kwa sababu ya ugonjwa wa Mwamba. Kama manyifu. Akiamka asubuhi
Mamangu alisema endelee kuwa mgonjwa kwa nyumba yake, lazima akuje tukae na yeye kwa nyumba yangu. Nikampatia rumu moja, tukakaa na yeye na aliishi vizuri. Kwa hivyo mama, sio eti hii maneno ingine ndio imemuua kweli. Kweli imemuua, lakini kwa kitabu kwa hivyo kuna watu ambao ningependa kutoa shukrani kubwa. Tangu wazazi waage dunia, Daktari Doris Nyokangi, sitamsahau, ametusaidia kabisa kabisa. Nikipenda nataka kusema Jeremiah Osike ambaye alisoma karibu na sisi. Wengine ni siasa tu. Hii ugonjwa umekuja. Kuna wakati meneja jisiri ndio wanataka pinpoint huyu hii gari ndio ilibeba mzee. Huyu ndiye alibeba mzee kwenda nini hospitali akaenda kukufa. So pikipiki na nini isibebe watu, isibebe hii team. No, this is a problem. Hii sio shida mtu amejiletea. This is a problem yenye inaitwa respiratory problem. Ugonjwa wa hewa. Vile tuko hapa tutaishaipata. Sio kusema ile ugonjwa unaitwa ukimwi ndio utaisatoloka mtu kwa sababu amejiletea by his own means na amekubali kujiletea. So whoever has got that information, I'm very bitter and I want him actually hata asikanyage kwa hii boma. Thank you very much. Yamano. Ajali. Mary. Auntie Mary ngajali. Saiyo. Okay, yako na kanojire. Yako na kanojire. Abana banyasaye nabakuhanire Mbuyamore naende. Cha kwanza chenye naweza sema, vile mumeona mazishi ya baba na mama wetu, sio kupenda kwetu, ni hali ya dunia. In fact watu wameongea wengi, wameongea mambo ya kuhudhi wengine, labda wengine wameongea ya kuchenga. Kwa wale kama familia, ile mambo imeongewa kinyume ama imefuguza ama familia imeongea mbaya kwako, sisi kama familia tunaomba msamaha. Maana sisi ni mwanadamu na hakuna mwanadamu hana kasoro. Sisi wote tuko na kasoro. Na wale wameongea kinyume na familia yetu ya mzee, nasi pia tunawasamehe. Mambo mingi ya kuongea sijui mzee, sijui corona, sijui nini. Corona lazima tujue corona iko. Na corona yoyote anaisapata. Mwenye atapata corona ni mwanadamu. Na sio lazima uende kutafuta corona. Corona inakuja kwa njia yote. Kwa hivyo kwa niaba ya familia tumeomba msamaha kwa mwenye tumeudhi
na yule ameongea against the family. Kama familia tumekusamea, na Mungu awabariki. Na wale wote ambao tumeandamana hao kutoka Eldoret, mimi nawapongeza kwa kazi mzuri. Wale wenye tumetoka, wenye wametoka sehemu za Elgeyo, wale wenye wametoka katika eneo la Elgeyo Marakwet, wote nimesema asante. Tuendelee kusaidiana, tushikane mkono, ndio tusukume gurudumu ili la maisha ambayo tuko nayo. Lazima tushikane mkono kama ndugu na dada. Bila kushikana mkono hakuna chenye tunaweza fanya. Tukishikana mkono, lazima mwanadamu kushika mkono anakusaidia. Usitembee peke yako. Sisi kama familia usitembee peke yetu. Zetu tushirikiane nao ndio tuchenge eneo letu. Bila kusaidiana na majirani tunaweza tengwa. Kwa hivyo tusaidiane na tusilikiane moja kama watu wa jamii moja, tukiwa tunamngoja Yesu kurudi mara ya pili. Hakuna kitu kingine tutafanya. Hebu na Mungu awasaidie wale marafiki, mahali mtakaporudi, mrudi na amani na mtembee na amani ya Mwenyezi Mungu. Hebu na Mungu awabariki, na sisi kama familia wenye tupaki na Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lingine. Asanteni. Biyamono abairi n'abasani n'abantu bankase ngencho yogoja kusindikisa tata na baba barara. Tunawashukuru sana, tunawapenda. Ni ishara ya kwamba mliwapenda zaidi ndiposa mkaja. Huyu mzee alikuwa rafiki yangu. Anaweza kuwa baba yako na asiwe rafiki yako. Alikuwa rafiki yangu, nilikuwa driver wake. Akiwa nataka kuenda mahali kama matanga, alikuwa akinipigia simu na kuja na mchukua, tunaenda pale, tunaandamana. Na watu walikuwa wanajua kwamba ni baba mzazi. Kwa hivyo yale ambayo yaliyotokea, tunasema kwa usaidizi ambao tulipata kutoka nje, tunashukuru. Na tujue ya kwamba ndugu zanguni, kifo kipo, na kikija, mashida ikija, watu wanaongea mengi. Na ikiwa kuna mapera inayozaa, huo mpera ama avocado ama tunda lolote, ndilo kila mtu akipita urusha mawe ili apate tunda ale. Kusipokuwa na mazao kama hayo, hakuna jiwe litakalo rushwa pale. Igobo nonga ngeringa ki andonsio mondao kwana na asengencho egentekeo wakerekia. Na tujue ya kwamba ukubwa ni jaa. Ukubwa ni jaa. Ni mahali ambapo kila takataka urushwa. Kwa hivyo lazima tuvumilie. Wazazi walikuwa wanatuambia ya kwamba mtu akikutukana, funga mkono wako. Ukifunga na uvumbue, uangalie kama hayo maneno yako. Ikiwa yako, wewe piga huyo mtu zaidi. Ikiwa hutapata lolote, wewe shukuru Mwenyezi Mungu na muombe dua njema, enda zako. Kwa hivyo tusishughulike sana. Sisi ni Wakristo, na Wakristo tunaambiwa ya kwamba lazima tuwe watu wa kusamehe kila wakati. Mboira tubuate ngana zenkoro. Omonene naro na ndiye anayejua kila jambo. Otherwise, kwa niaba ya wote, kama Uncle John
ambaye ako pale kwa barabara ni nduguye mama, ameshughulika naye zaidi. Hata alipokuwa akienda Eldoret alituma gari ikaenda pale hata, lakini hayo yakatokea. Nkokotebe Ng'ango John, pole sana. Ndugu zangu ambao wako Amerika, Henry, Samuel, Ng'ango Joash, Morara na wengine wote kina William, tunatoa shukurani kwa usaidizi ambao mmetoa. Kuna wengine wako pale, hata shida ikitokea kwa wazazi wao halisi hawafanyi chochote. Igonga bintu mwa akodi, Mwenyezi Mungu awajazie kwa vyote. Otherwise, natoa shukurani. Thank you. Kanyike na tebi gunkanyike oyo gokwana Nchenya Ngalesi mwako sirete no munamba na baiboli egento nalo kuja kuila nitinda kichoka gokwana mangana mange. Ndugu zangu wameongea na wameongea yale ambao wameongea. Kuna mmoja ameongea akiwa very bitter. The only thing that I want to say, mimi ndio nilipeleka mzee hospitali the last day yenye aliaga. I was so much surprised wakati mimi nimetoka Kisii usiku. Nimefika nyumbani hapa, nimeongea na ndugu zangu, nimeenda kwangu kulala because sikii mzuri, mimi ni mgonjwa. Unfortunately, nimeongea na watu wangu wenye niliacha hospitali usiku, wameniambia yale ambayo yamefanyika, ate mzee amenyamaza what. Wakati nilikuwa hospitali mzee alipopimwa kifua, mimi ndio niliona picha, mimi ndio nilikuwa na yale daktari ambaye alikuwa ameandika, wakanielezea vizuri sana because I requested for the same. Nilikuwa nimeomba mzee apimwe tuone kama kuna COVID-19 ama hakuna, tujue ni shida gani ambayo ako nayo kwa kifua. Daktari wakaniambia vizuri watafanya hiyo test asubuhi, ambaye ni siku ambayo ilikuwa inafuata. Mzee akakufa usiku kabla hajapimwa. Nilipoambiwa usiku kabla hajafanya anything, watu wakawa na meeting kwa barabara wakieneza ufumi kwamba mzee amekufa na COVID-19. Sijui walikuwa na ripoti ya usiku ile ambayo wanatembea na zile gari ambayo sikuwa na stage ama ni nini, ama ni ilizi walikuwa wanatumia. My friend, najua ukiongea sana vile ulikuwa unaongea kwa barabara hapa pana hizo meeting zako, I'm aware ingine ni ugonjwa ambao unakusumbua. Ikiwa umegonjeka, tafadhali usitulete. Wacha niachie hapo. Asante. Na mimi kwa majina naitwa Elizabeth Murachevita. Mimi ni na mkubwa wa hii boma. Mimi ndio nilikuwa na mama hospitali referral Eldoret. Wakati nilikaa huku siku 6, mama aliaga dunia. Wakati aliaga dunia, tukicha siku ifuatayo, nikafika hapa, nikasikia mzee amekuwa mgonjwa. The following day, mzee akaaga. Ningewaomba watu wa hii kijiji, tafadhali, ukiona mtu amepata sita, isiwe furaha yako. Instead, ukuje kwa hiyo familia, advise or you condolence with them. What I consult you, please, mtu akiwa na sita, isiwe ni furaha yako. Kesho wewe utakuwa namna gani? Kwa hivyo msiti kuombea hii familia kwa sababu ya msiba huu mkubwa tumepata. Mtuombee tafadhali. Msiwe mnatuongea kwa njia iliyo mbaya. Hiyo sio kupenda kwetu ugonjwa uingie kwa hii familia uchukue watu wawili. Mtuombee. Asante.
Asante sana Master of Ceremony. Hata ingawa hii musiba iko na challenges sana, wacha tu Mungu atubariki sisi sote na afariki mchi wa mzee Onduma, watoto wake wote. Tunaomba Mungu awafariki. Hakuna binadamu ataweza wafariki. Mimi nasimama kama unyewe kutoa rambirambi zangu. Tunachuana na mandugu zangu watoto wa Onduma. Mimi ni jirani yenu hapa. Nimewapea pole ya pekee. Pole ya pili, Mheshimiwa Osoro amelia na nyinyi na analia sana. Angekuwa akuwe na nyinyi katika haya masisi, lakini hakuwesesewa kikasi. Amesema pole sana. Sijui mwalimu Chepita uko wapi? Osoro amelia na wewe sana na amesema pole kwa familia ya Onduma yote. Na ametuma pesa zake ili muweke mafuta muendelee kuomboleza naye. Nitakuwekea Chepita hizo pesa. Fia niliagiza. Pole sana jamii ya mzee Onduma. Asante. Wacha niseme basi. Ni 1000 ndio hizo. Okay. Okay, asante. Mama gani baga? Oyo ndo mwabo. Anti oralire. Ndio maana mwewa. Nashukuru. Poleni my nephews. Huyu kama ameaga ni dada yangu. Na ni majonzi mengi sana tuko nayo kwa sababu ya kufa kwake, lakini inawasihi ya kwamba my nephews msisumbuke sana, kwa sababu dadangu najua alikuwa mcha Mungu, na hivyo na dhamani ya kwamba yeye hako mbinguni na atapumzika pale mbinguni, kwa sababu alikuwa anapenda Mungu sana, alikuwa anapenda kanisa. Kwa hivyo mimi najua yeye ni mama mcha Mungu, hivyo hajakufa. Pia shemeji yangu alikuwa anatupenda sana, kwa sababu tukiwa watoto alikuwa anakuja huko kwetu na yeye ndiye alikuwa anatulisha, alikuwa analima shamba letu akikuza chakula ambacho tulikuwa tunatumia. Kwa hivyo natakia pole sana kwa jamii yote kwa yale ambayo yamewapata. Najua yamewaguza sana, lakini nawaweka mikononi mwake Mwenyezi Mungu ya kwamba aweze kutuliza nyoyo zenu, na pia ya kwamba mukae tunaombea kwamba magonjwa yakae mbali nanyi, na kwamba hata hii COVID-19 iweze kupita. Poleni sana na Mungu awabariki. Okay, Mary Kabangu kurangalinde tata kwa oyo tato mwabo ano komina romo. Taribo. Gono muhidioro chomuya okunyuro boyirwa tato mwabo. Yokwa. Hello. Njego kwana. No. Ngoro ku Nathan no iwabuya. Natani? Lea, seidere nyasas. Abuya amono Onduma oyobono ranka no ralire. Babarenge abasani sana. Pakoro kananga umuro minto. Ise Onduma olicho amo nangina abuya koro kunyanchama karani nabamo. Oyo sirire otara tepanga ne library asira. Ora tepanga ne encyclopedia gyasirire. Emegano naki toiboire ngaitoruete omonto bwate to mogano. Boro iboro ruetu itina no mogako yorarire.
inginyorete kera onge igatebeti mo muro minto moneno koroku Gilbert torigie mbori ojichega panya moinyorete via ngakinere to achetega ekabanga ne kenga ne a friendly meeting lakini noko nyoranga itu arure ngaitu ikire obwango bwo musachi buya mumbu omonto to bwate konye to ongata to minto ogoto semi ekero to bwate abageni waka na chiombe to bwate kende ngwanso kende gionsi ke ngwanze konye nkeri koru ke ngwanso konyo mugakoyo aracha abara atebenga na igwete bobe lakini kwa manyora oikire egwiki eri ende kwera oto alengenere njenga ikireta gari ngarine gari nkogenda bogere maate Kisumu nkamotigere stage yari kamwage nto namwete nkamote bingu mwaka ndo chore buya ekorokana na bobe soko menye myaka ende 10 20 korugono agante bibe ndo gyoka kemuchandete na magoro amate ya magoro ayo igagocha nobogo tu ndori ko gweni ntubanya gitari amalio gotoko kwagenderera gusuguma obwango bu nda ko bara brief okay obwango bu umunge na munara ete nere munara ya dire anko yane kya manyiru ndogo ati wasi ende to gotigera nyasaye to wakara nyasaye na mbe yemo mbia muna soko mwa emyake yonsi aga abeire moyo otoraire orayira abantu bae abairi bonsi egento nakwane gyokendu yane teriga no yarenge naino lakini osokire ngagetenga mkongoshi but they are watching me live. I'm just saying this. I'm going to talk to my brother after this burial because there is a lot of restriction which is obvious. We are going to come and reunite to remember our great uncle, to remember where we came from so that we can focus forward. I'm telling you this for free. The man who has just gone, he was a man we have just missed some who could make us what we are. The person who had vision, the person who knew what is unity, the person who knew where we come from, the person who told us who is our great-great-grandfather. We thank you and we mourn with you and we are very, very sorry for the departure of our parents. God bless you and God be with you always. Amen. Mana soko ngari baba asa marieta ankoro kumerio yogetaro mukai go changi ngote bapora se family onduma na nyanto kana abami ntoko nkaga ila ni wamenya ta Nairobi ndaenda bana bwa basani mbwate rengenjo mono na asiri ngokuni onduma no abale no rengo lakini asa gotora mwane ni wangi chanete na na kingo paraboro renda mafuria ya munyari de kumoira family pole komenta nayo nyachokano yo mumuro mwabo makubiara nora na barabu na baire pole yane ase ngenjo nora tata na rio ni pia mbia mona seriba ako Bia man naite wanta to te familia yo moga konduma banto baya bana baya na bato ko baya ngapole aso ko nyordeli nganeli inte mamo mwabo gesare no arure ta sama ka no ara senke parane na jete karane tu abu ato bako no ara iro mwane na bana baya bon baka mura baya nda te ko bata ngapole remereria na bakire ke boke kero ko ra chimbere ibere ko lenda ga karare ko banya sa no arenge tenta ko ara mi ho bara mi wa bene wali wo ko ngaso manene tikaja saba tunture na manyinga ya aba chinguru to manya ngana nturo gendo tore itukeri marero ninte mandi naye tikaja saba seni aba chinguru aba waremi elio aba remi aba chinguru ndo bwa dikende to kwana onde wanti ora tena ingana ribe o manya ngakeri go simeka na na kiota kwa gesa mandi wati gato tikera manene aria makomuto ta nyare nyasa ito agenda kore mienke asenjira ya bene mono igoti kana saba konya na ndaba wore mu dia mono
mbuya mono ndoche gali babera ngetiare takero ko mu bwaba ebiri ya renge igoro naende abatuko namakarenge igo bantu mbake tiko sangiri none ngekira ando wasangire linka bato ndo kwakera abami ntonga mbuya mono bali basoje mawaka mufuko Botoasis Tata commission y'abantu bakeigo bali batokonya oyo manenda lyonduma omwana oyo mito Joash Ombandi William Oendo Ombogo Samuel Lyonduma oyo mwana w'umucyoyo mwana Onduma Mungare Nigiro Onduma Frederick Maka Bernard Yonsika Kuma Okero Mandi Henry Nyabuto Nyamukeri na other than that mtugata wasani batokonya bamete US nono bamete UK abandi bamete Canada abandi bamete Australia na abandi India na abandi bose batokonya ukwana mangana majika ya deni ya kwa wewe haya tato media tajao basi itakonya nja konya Nega ashia kong yara over half a million. Ejitechi wasiki nyinge. Oya mani ebirega no yo mito Daniel Keroro. I'm sorry about it. Nere no are ga sawa bato konyire. Finally, yo mani maga ande muinari. Nta to gote. Asama tuka manga na te bidia bantu nga corona nero. Lakini bantu mbali to igwa. Twarule chi mask kanisa Ekebe kwa bante mas Nabugata Sabe ko mufuko Abande paka na anabangina Banyi beka sifu ne chinda mask ni gero ko konya Imbu yote mekuya konya Lakini go gore konye ebenga ya beirebo ya nyanga kwata maso konya Ngama tumamito renda sana na social distancing Finally, elinde bona tonde muina ali asoboina ntato koyo mintoli baga ato sabere tonde muina ali I hope pastors moretiare then na bana banka na bara mutato ko akira ngampu yamono oyo minto John oyo minto Renge oyo minto Chevita imbi yamono sana because ekenege to kiabe tege komu sana after tuwapuanete mwasega ti motion sinse abantu bari bo batago cyaga tari nka babangete yase ngejege kekere kyo gwaba mutari yotaete gukwa igo to understand bo igo nandi komenga kero motese nabo gukwa ondetari olerigena twasin tokwe utatiye kanene keringa ki to ndara kwanja na dakokonya sokonya aso kora Okay, mbuya mono bono ntade ko mwana olibaga asabe nganere ede dikaiga asabe na nchungu kwa na bantu ko tawe tuwe wa maombi anayeongoza kwa mchukuu wa mzee na rafiki sana yangu majina ni Ngubo Duncan. Tuamini tuombe. Baba mtakatifu ishie mbinguni, tumekuja mbele zako ni wakati wa kipekee. Tumeshuhudia kifo cha babu yetu na shosho yetu wakilala kwa siku mbili wiki moja. Hatukuwahi kungojea kama haya katika maisha yetu wala kuwa na maono wala ndoto. Lakini wewe uliyemuumba Mungu wetu umekuwa na kusudi. Lile ambalo tunaliomba ni kwamba ulete amani kwa watoto wa marehemu na wote wachukua tanasi ili kwamba waweze kutuongoza kwa njia zilizo nzuri. Tunaelewa kwamba magonjwa yote ya mkononi mwako. Wewe ndiye uliyaleta, lakini ukajaribu kutuambia ya kwamba tukashike amri zako
kwa sababu hamuna sabuni ambayo itaosha dhambi isipokuwa damu ya Yesu Kristo. Mikononi mwa Yesu Kristo na wakabidhi wote familia, na Saidi ukawaongoze. Mengi yameongewa, hatuwezi kulaani, lakini Mungu uliye Mungu muumba wa Oricho Nduma na Mungu muumba wa mke wake mpendwa, wewe mwenyewe utawajibu wasiwasi. Katika Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Wataka waweke waweka matero kiara ni para kutaya. So want to know something? Kwa sasa unaona ni kitu ambacho tutapoteza kutoka kwa asante sana. Unaleta mchukuu mkuu hapo hapo. Haya, Oricho, ndugu Oricho, pia ningependa ukaweze kutoa rambirambi zako, pia ukaseme ni vipi unavyofahamu. Najua hawa walikuwa wahusika wakuu katika familia zetu. Naomba ulete mawili matatu rambi na pia kusema vile unavyowafahamu hawa wawili. Mtakorwa kwa community yote ya makaburi haya mawili ili yawe tayari kwa minajili ya kuwazika wazazi wetu hawa. Pia hapa najua kuna mjukuu hapa
angependa kwamba akaleta rambirambi zake na kuwasema vile ambavyo anawafahamu hawa wetu wazazi wakuu ambao wameweza kufa. Karibu sana Duncan, najua unaitwa Duncan sivyo? Najua hapa ndio nyumbani. Unavyofahamu huyu mzee Ondumo, unamfahamu vipi kwako au mko naye namna gani? Nilikuwa namuita kijana. Hivyo nilifurahia kuwa pamoja naye. Hayo wangu, mchunga. Asante, ningependa kumpatia kidogo, nitarejea kwako muda si mrefu. Asante. Kurejea kwako. Asante, tutazungumza baadaye. Kwa sasa makaburi yanaendelea kuandaiwa. Kwako Joash, nitakuarifu mengi baadaye. Kalima, gue kok udah tuh nggak tahu mau. Kamu kerjanya kamu apa? Mami ni saja deh kan. Kerjanya kamu apa? Ya kamu kira main kerjanya kamu apa mau? Kamu aja kamu komen. Alam kamu apa benar? Mau akan macam ni orang. Dia sudah tangguh ini.
wana abake iwe lyogiryaye boro tichenge ere abo yoito tago te banancho corazón llorore shikoro kochasheneki ratororane no motoria seke yomotame corazón llorore shikoro kochasheneki ratororane no motoria seke yomotame Wango sororare ogoteba wabanaba Jai. Rasta no era. Era como sana wako mziku monana na milele ayo rijo sogo apa kau buat? Mau kau nanggung dah sekali. Itu aja dia tu orang Arabnya.
Ai garero
sana kwako Mwokozi kuonana na milele
Moyo.
Bana awake iwe lyogiria ye
Bueno, son entradas, ¿cuánto? No con water.
Toyorore
Ito na kamba. हो गया
Nashukuru kwa kazi nzuri. Barikiwe. Sasa tungeomba tupende familia kama tunafanya kidogo. Ndio alafu tufanye shughuli pamoja. Hata kuleta karibu. Tutaleta karibu. Kama tutapitisha kwa Mungu anasema je tutachapa. Tukifunza wapi hiyo? Hiyo mafundisho yametoa hapo. Na kama alikuwa hai sijui alikuwa anataka yetu bado. Huyu mshasikii kitu sasa jamani. Hiyo mafundisho yanaachana nayo. Hiyo ana habari kabisa, hawana habari ya Kenya inaendelea hapa. Leo wanajua. Wewe Mkristo? Kabisa. Anakuona wapi? Wewe huyu ana habari kabisa. Waka kwa begi.
Hakuna kiendi. Tatoa mmoja. Kuna mtu akuleta mwili kweli hapa. Sasa huku ili hapa. Kuna mambo Make additional one. Make additional one. Kuna hiyo isikuumize ile jange kingeko. Unajua unaweza kusahau. Wajeroje? Ongea vizuri. Okay. Chingolifo. Walifanya nini yake? Pakale ngambwa ngake. Kama ndiko kuruga bakere dole tena. Weka kamba. Tutu. Sina fupi sana. Wewe kama ni fupi. Sana 4. Hapa. Utafika. Hapana, kitu wafanye. Jiko weko wako na Una shida? Hakuna shida. Chomani aichiwe ngodi chiwe. Yani kamu kanya karaya ni vile goja bako mumpe kama sabari bara digenda isi ejikuma ko jamani mo ko ro mo aka ime na letire ndio na wati wako rai wewe si ungeenda sasa kuongea njwae Pero
Korokani kingorie tiga ino mobe ko mogaka alafu tibe keno mono. Ko mboyo direta mtini nkaribia yote. Vale watakwana kwa vile. Jodoh banyak nabi. Itu ende dia ikut. Ah, yang dia tahu itu. Baca buku tu. Ini semua kita kan ini. Semua tokonya kau boleh. Aye, orang kamu boleh. Kalian nyuma. Oke. Huyo ni mzee atakuwa wa kwanza. Imekuwa ni tumechukua muda mrefu kiasi, lakini ni kwa vile tulikuwa katika shughuli kuu ya kuandaa makaburi Weka ya kamba kwanza. Weka vile kamba hivi muweke hivi cross. Ndio. endo utingo zuia. Wantenga. Ya socorra. Itakuwa fupi.
Okay. Basta tuongoze kwa ombi, alafu tutaweka mwili wako. Tuombe. Sema kitu hapo. Tuombe. Baba Mungu wetu, muumba wa mbingu na dunia, asante kwa sababu umetufikisha wakati huu. Sasa tunaendelea na katika ibada hii ya kuwazika wazazi ambao wameaga. Tunaomba Roho Mtakatifu akae pamoja nasi na yote ambayo yanafanyika hapa yawe ni ya kutuandaa kwa ufalme wako. Mungu wetu, tunaomba usaidia familia zote ambazo zinahusika katika msiba huu. Na yale ambayo yatasungumziwa, Mungu tunaomba uongoze pastor, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Good. Ngoja kidogo. Basi, ndio baba. Nasema maana, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, hivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu ataleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika tutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Bwana Mungu, ilikupendeza mzee Onduma Oricho akaweze kupumzika kwa tumaini, kwa sababu Bwana mwenyewe umetuahidi ya kwamba parapanda na malaika mkuu itakapolia, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tutaliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Hilo kwanza nasema, baada ya watu kufufuliwa kwa dakika moja kufumba na kufumbua wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana huu shati huu wa kuharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu wa kuharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti umemezwa kwa kushinda. Kwa hivyo ndugu wapendwa, hapa si mwisho. Hapa ni mwisho wa madaktari na sisi kuwaona, lakini si mwisho wa maisha, kwa sababu neno limetuambia kwamba mzee anapumzika. Hapa ni mahali Mungu anakuweka upumzike, akingojea parapanda ya Bwana. Kwa hivyo Mungu anasema farijaneni kwa maneno haya. Kwa hivyo Mungu atufariki wote tunapoweka mahali pake mzee Oricho aweze kupumzika akingojea parapanda. Na hebu Mungu aweze kutupa tumaini hilo kwa walio tulio hai. Jambo la mwisho ningetaka kuambia ndugu wapendwa ni kwamba huyu, nimesikia mtu akiniambia kwamba huyu hapo hai anaona. Biblia inasema haoni tena hana habari. Unajua kuna mtu anasema kwamba sasa ametembelea sisi usiku. Biblia is so clear, and I want to say this kwa sababu ni mimi si maneno yangu, lakini ni maneno ya Mungu mwenyewe anayasema maneno haya. Kitabu cha Mhubiri anasema hivi, nasema hivi 5:9, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena. Yani hawana mshahara. Ijara ni mshahara.
hawana mshahara tena, maana kumbukumbu lao limeshauliwa. Mapenzi yao na machukio yao na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya nini? Ya jua. Hawana habari. Kama alikuchukia ilikwisha namna gani? Lakini kama utaendelea kuwa na usipoamini Mungu, hiyo chuki na laana itafanya nini? Itakufuata. Lakini ukimwamini Yesu, ujue umesamehewa. Kwa hivyo hawa ndugu wapendwa, baba yetu anapumzika akingojea parapanda, na ndilo tumaini letu. Amen. Tuweke alafu tuweze kumaliza baada ya sehemu ya pili. Ayo ngoli ingine kwa sababu wewe ngoli kwa toka ingine aya ngoja na mwingine wa mzaiki hapa Mokora tabaka angane ngoro yako kwa kirogoro yake kirogoro Usamani inu gabu simukoni ba. Yeti kale ga ni ga. Musi aya. Lete iga. Usamani ne yo ba. Usamani pija ko kore ka. Sawa. Iye ko pala, iye na pala. Aigarero, corangeriarecho. Itaenda chini. Hivyo. Hapo kule kania. Yago siba. Itakuwa ngumu kubala. Sawa sawa. Mkwe ready?
usiguse na uso wako utakula chakula hata utakaporudi ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, maana u mavumbi na mavumbi utarudi wewe. The family will do it once for all. I can bring the other one. Yes. Good. Thank you guys. Hiyo ngine sasa next. Inabidi usonge. Ikorange njira. Mara tayari. Bari batu buat pas terain ni. Oh, jujur. Gato itu tira po. Ay, Karua. Karua, Mungu. Kwa neno lako wala si neno letu, Mungu anasema kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Lakini parapanda itakapolia, Mungu atawaleta waliokufa katika Kristo, watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa hivyo wakati wa ufufuo, Mungu anatuahidi ya kwamba walio hai hawatatangulia waliokufa. Kwa nini? Kwa sababu kwa dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu haribikao uvae kutokuharibika, na huu wakufa uvae kutokufa. Basi huu haribikao utakapofaa kutokuharibika, na huu wakufa utakapofaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno liliandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Wapendwa, dada wetu, mama wetu ameweza kupumzika, na neno la Mungu natuambia kwamba farijaneni kwa mambo haya, ya kwamba licha kuwa amelala, anapumzika, anangojea parapanda kuu ya Mungu itakapolia. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa, na wale watakao kuwa hai ama tutakao kuwa hai tutanyakuliwa na kuvaa kutokuharibika. Ndugu wapendwa, utupatie tumaini. Hii kifo isitusumbue. Hii ndio kiboko shetani ako naye. This is the last weapon of the devil. Ya kwamba akileta mauti inaleta uchungu ndani ya maisha yetu, na kuleta mashaka juu ya Mungu. Lakini tumaini liko hapa kwamba mstari wa 25 anasema, "Uwapi ewe mauti kushinda kwako? Uwapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu ashukuriwe, atupae kushinda kwa Bwana Yesu Kristo." Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna ushindi kwa Yesu Kristo. Na siku hiyo tutakuwa na dhihaki kifo. Nikamwambia kifo, wapi nguvu zako? Ulitutia uchungu kuchukua babu, kuchukua nyanya yetu, kuchukua mama yetu, kuchukua baba yetu. Wapi hiyo uchungu wako sasa? Kuna siku hii itakwisha na itakuwepo milele. Kwa hivyo ndugu wapendwa, tuwe na tumaini familia ya kwamba haya ni mapito tu, lakini kuna siku moja Mungu atakapokuja na tukufua na tukaweze kuonana wapendwa wetu tena. Mungu aweze kuwafariji na kutupa tumaini. Haya, tuendelee, karibu sasa tuweze kuomba. Kapan?
Lakini teko zanto ruga gogo. Kwa maana huu mavumbi wewe nawe ni mavumbi na utarudi mavumbini. Tunaendelea sasa familia. Katika familia member kwenda huko, wanakuja kupita hapa, wakiweka na naweka hapa, alafu kisha wanaondoka. Karua. Jikatia. Tarmas nanga mata. Tiga. Dia bang dia jahat. Dia kamera mai. Gitu. Wadah dua. Apa yang begitu? Segera. Unamaliza hapo unakuja huku. Sasa wachukua kwanza kutoka nyuma. Ukora mbaya. Baya na nini space. Dongo huo. Hada hapa hiki ni kwa dawa tu kijana motori ya yuko gawa Space ya bu cuanto va remote ile ahí está el space ya space ya luego va a tener ahora ukipata baba soko jawe cha mwiro hapo Chief totavi. Ah, ndio wao. Ndio mjiko za wao. Ndio mjiko. Ndio mjiko. Ndio mjiko.
abangona walito jiba kwa butonze kabla mjalete mbao waya tuombe ombi la mwisho, mkilete mbao mnaendelea tu sasa bila kuindafia na nyinyi, si ndio? Acha wamalize. Haya, tunaomba. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunashukuru na kulimidi jina lako tena. Wenzetu tumewapumzisha mahali ambapo wanastahili kuwa kwa upendo wako. Familia, watoto wao, wachukuu wao, marafiki zao, watu wa imani yao, wote tuwaweka mikononi mwako. Mungu, wafunge pamoja na upendo wako. Na sisi wote tuandae kwa ufalme wako nao kuja. Hili ndio ombi letu kwa jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Machumambi amana kwa hiyo asiende wapi? Iya kau soalnya di bangkai ciberem. Por me. Claro que va con cola.
wabuwa. Eko kote eko kwa tunege jipe kumbocha. Iwati goleko. Somos la de Bulgar. ¿Sí? abantu bakibaragiye
Ya. Habari ingekuwa ilikuwa vizuri. Kadhaa sisi alikuwa ameweka kawaida. Nale kwa kama sisi ndio maskani na wale alafu tu wengine ambao wana maelezo na kwa na corona kwa ndio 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 wengine wale wana kutumia kupita. Tumeenda kukula chakula. Kiwango na kuwa kila. Andima. Sio wanaenda Diana hote. Itu ada dua tengah lawat video nggak video sekarang. Mau kan? Ujak. Macam yang kau yang mana? Ya, mana Rosari? Anda kan aku boleh makan. Lagi syukur nih. Syukur teh guru anda kan. Syukur nih guru. Ah, syukur nih guru kan dia tak apa. Kau si baik guru. Kau si baik guru. Kau si baru. Bandar kau ni baik guru. Kau si mana bawa kau tu guru baru ni guru. Ibu aku alikuwa kwa nyuma. Ndio maana atajua.
Simama hapo angalia dadi akuone hapo. Simama tena. Anka ameenda? Kweli? Ameenda. Sasa ndio mke alienda kwani. Ndio tu sikia. Aniona. Kweli anka shaenda? Iya, masih sinipigie video call. Simu yangu kwa. Hello. Wapi? Ah. Hivyo sauti ninasikika kama tangazo. Lazima. Kidogo ndakupigia.
Neli zangu ziko wapi? Ukweli? Amekwambia? Si ameenda kitanda alikuwa na kama kwambia Ana kwa simiani. Gimana gua tahu bener. Hah? Siga po. Mwambie anajua hapa, angalia hapo kwenye mtoto zangu hapo. Kama hakuna hapo kwa mtoto zangu, nyuma ya kisha kuna vitu ziko hapo. But no problem, napenda. Lupa tengo de eso.
Jadi berbari ya, mau mencampur ini suara. Mana yang mencampur? Wah, ada. Kalau mau ya dah. Baik, oke baik. Anggi ba? Siya ka makuwi. Siya ka makuwi. Nagitatak na kaya. Diyan bigas mo ano ako. Ay bigas mo siya. Mana balik sana? Nih, ada tres sana. Bapak ada balik sana. Terus mau jadi sana? Nih ke kon, ke sana ke kon. Shaida, unataka kikombe?
Alisa. Fikiria itaifanya hivi sasa. See the camera in the take things like for 1 day.
Senior. Rote
Oh
Say
Basi ono omwanchwa omurigereri turaiga sebirero aso mugaka onduma oricho naboigo amono mongina Helen Nyanchoka abo banyatuko bako orara matukoma Kenya rako bakoera naboigo ntonya ko ba tukubararia ari muroche chinsini sana chanya rako bachikoero mugaka naraiga ngwetenga murumu abo mugaka onduma oricho timaitinga naki akorera murumu abo kurukuna onduma oricho mugaka otebelieta otebe nakiole nakiomanyito mugaka onduma oricho naboigo nabokweraria omanyito igoro mugaka ono nje omokonge ngenteke kuwatekana ntaina na nguru omwana ominto nduma no mwana ominto mosongo orarire omwana ominto tutwana konya kumacha chana nere no enga singi kurubwana paka bono ya unararire no mongi no yerena abana ba minto tigango abana tigire batasho kunyansi bakogoroka abararire buya tatu minto nikara tini mangana na bangana hiyo nakulire. Asante sana mwaka. Ondumo minto mikara na ronginia gakondo raboiri ninjo mokogoti mwaba nere no minto tiganya sabarali onye sote kuja kumira no no tintura jo tali bago chanto ko baro rinde kaki nyasaye obe kasagia Nanjengwa kapore sana asoba kungutwa nyare ko batoko nyora asogo sira kumuga ko minto tatu nduma no munginere Nyanchoka eke maene pi omuga katata nero ore gotobwatanisha nero ore gotobeka amo twaigwana no muchioyo inchege ndonare gusaba tigatogenderere koba bunenga ebuna tata ato egereti na gotofundisa tata tigara are bia no mungina Nyanchoka timbu ati andangu kubwana mbia muno Kwanza mimi kitu ya kwanza ni kusema pole kwa ndugu za wazazi wetu, ndugu za madada za gogo. China gogo sometimes inatumika kwa watu wa Rift Valley, kwa watu kama wamama, na China guka inatumika kwa wazee kama my father. Kwa hivyo kwa familia yetu nimesema pole kwa wajukuu wa my father, nimesema pole kwa majirani wetu, nimesema pole. Na kitu ya maana tukae kwa amani. Ile msukumo mmeona serikali imeleta, wale maaskari mmeona kwa siku ya leo,
sio kupenda kwa maaskari, iende ikawa ni uchochezi imetoka kwa within our location, ndio imefanya my father kwa hivyo. Ukiangalia vizuri my father kwa mambo kama haya ya matanga alikuwa mstari wa mbele. Aswa ukiangalia all my brothers wenye wako USA, ukianzia Henry, Samuel, Ezekiel, our son Pamela, our uncle Josh, Dan Keroro na wale wengine wote, ile msaada mnatoa wakati wa shida kama hii. Mimi kwa upande wangu, msiende kukata hiyo msaada. Endelea kusaidia, msiwe na chuki na watu. Hii matanga ya baba wetu mzazi, hata kama imekuwa na furugo na maaskari, yote tunawajia Mungu. Nawasihi wale my brothers wenye mko ng'ambo, wakati wa matanga ikiwa kama hii, wakati wa shida kama hii, najua mnasaidia sana. Aswa kama within our location, around this vicinity, at least kitu ikiwa hivi, mnatoa msaada kama bili ya hospitali. Hata majirani yetu juzi wakati wamekuwa na shida kama hii, mnatuma ng'ombe, wageni wanakula. That spirit muendelee kuwa nayo. Msiwe na chuki kwamba matanga ya baba yetu imechafuliwa na watu wengine. Kwa hii dunia sisi ni mwanadamu. Normally, hata vile tunajua mwanadamu, kila mtu wako na kasoro yake. That's why unaona saa hii, ile leseni yenye tuko nayo kwa hii, tunaambiwa you have to make the covenant with God. Ukimake your covenant na Mungu, hiyo hakuna vile inaesaruka. Lakini covenant ya mwanadamu na mwanadamu inaesambaratika. Mungu akikuahidi, yeye atatekeleza. Lakini mwanadamu akikuahidi, is not sure whether atatimisha. Lakini ukiangalia vile hata tunajua promise ya Mungu haina duration. Promise ya Mungu haina duration. Mungu saa hii ukimuomba atakupa, lakini sio lazima akupe saa hii. Maybe sometimes it will take time, so that ndio promise yake, promise yenye mlikuwa mmeagree, your covenant in between you and God, if itimie. Kwa hivyo mimi aswa na si wale wenye wako ng'ambo, tafadhali saidieni majirani. Asanteni. Nje kingo twara mange karena kwana nje kirija mugaso egento nje manyete nkeringa ki oyore ngomugano bwa yori baito babere bakorara omugano aye ori otigarete ngaki orabe obeire buno obeire utware binde amangana mange, lakini rende kero mondo nabwate omugano aye ngaki akurwa senseriga igonje nare kubatebi ngaki abana ba mintu aya abeire rero timunya beko motu ngaki anyare kana yabo. That is a story and it has already gone. Nabo igo njege ntungda bane ngina ki ega simu akorire twasianire mpaka omugano onyare koboko era nare gotebanga onye ndi anyare kana ebe obutambe nabo igo oyo orengeri iga asenkeye oruro bari twatigara nje nari gosaba omorembo obo
buno renge butambe ntobasi jigwatanekana tutigare koba abonduma buna riri onduma renge moyo igongo kwane sabana bali baminto muri ngumbu ngaki Morara Henry Samuel nonyemba abo mandi babo kero oendo minto karo marembo yoga enderere buno naro je katwa ko gamba to konya ngaki mubiro ko enwa mwaruete support yarenge ngia jengo sawanga tinya sana kwa beko muntaje bonyansi poko goroka and ka tumira nenga kiende. Let us unite together, remain united forever. Asante. Kababu wangu mwabangu kidogo kwa kwanza mno. Ngona. Oh. Naongea lugha gani? Any language. Abana bali baminto muri ngumbu. Mbiya mona sengencho. Mwato bwati siri. Litanga ntoko taka pole. Asengencho ntumaitenga na kimugwete bururangania. Toko bakera mbiya mona nyasawa seni asa imwe akorire. Korera tore. Amatanga kerare. Amangana manga akoba. Matanga tayata anakoba mangana atari koba. Igoye bantu bakwanire. Ine mbeo yaira. Mbarikiwe sana. Nyasaba senia na kubwa mono. Abayibuli abachire. Sabali abo bakorire. Kero muntu na gwate umurobiri o yasinya sae. Mpaka yake ya kila mtu penye atafika. Njaigete. Njabona kwa sana muri mbuga abu mutamene nyasaye. Omanya sae mwibekange. Manne mbwangale gocha. Moto saberani. Asante. Very brief. Yeah, very brief. Na nchenda itakuwa kangambi ya mono. Asa abantu baminto bonse bari ngumbu. Mwandura kalengo kwana na linge nobororo. But I want to apologize go cha semole. Aya itare Kenya, munyatige Kenya. Na washukuru light from December 24th. Igas mwa kolete ngabeke tiki. Twagwata matanga my sister sirete ngabeke tiki. Na endere ero na abekire another thick. Bugango iga. Tochiamo. Tungane. Togenderere korosi orogongo. Kwa hayo machache na washukuru njero mwana siasa aliyese twali gukwarusa na iri siasa ulino yo minto kire siasa utatiga kire siasa bobe ako ndigi ebitina lituka ase lituko bono katoko kukwarusa na bana siasa na inu mwa gosoro inu mwakura ya ino kubarangiri ngaki ya nchumu bwatega muntu narosire ira munarudaito muchango inu changa lakini mambo ya siasa yetu sisi tuache kimonge na abande no yosoeto yunali gukwanira nere tigaije siasa acha senchirengia. That's good, that's all. Duwa tonda nole ko kwana. Botomo suka. Yanko no sineke usema ko. Na inche yonda irane nambia mono asinya sae. Ekiagera akorire mirobiri yaye. Enyangi ya Bible yaba. Yagendereire buya. Ekene nyangi yeye nabo yabete nyangi enkongu. Nande yogo kumye yogo ichani. Kole nde gwetera sobuya bwa Nyasaye. Nyasaye agakuna abantu, akuna abaminto, abara Amerika bonsi. Ne abantu bankaga emne kenyoro. Bagatobwatesia matanga yalenga makongu, nanda alenga ya emergency ase wiki yemo. Nchenda abaira nambi ya mono asenge nchiyo kubwaterana gotokonya ikiagera matanga aya atagete expenses tinyinge na ndalenge bwango igonda abaira nambi ya mono asenge nchiyo kweru gotokonya gukora matanga aya yaba minto bararira abaiboli baito wana tuatigaire chintakana mbi ya mono sana nchetimbu atia mange ne Elizabeth Mora. Na nchengo tebe ngambi ya mono asaga to support our grannies are there, I know more but as a family we have to accept twins over don't bugate
lakini tutikatutikire Nyasaye aturinde atuagate atoroki njira ciake bene une family twensi tikatusaba omorembe tunganamo ase pile ili atigere mungina bikeri tumuikange une family nero pile atigere yoka tika Nyasaye atoroki njira twensi tikatubamo. Thank you for the support and thank you. Bye bye, grannies. Kwa kirambia muno chiangu chiane segas mwakore no etra soboko trojege sunte kenene trojege sunte kenene mujibonduma soko basiri makoro na sokoro ditkerimo ne makwa manene sana so much tosinyire ngaitra achekorera ngaitra acheko sabuna abachekoro timbati ande ndatebe bana mangana hivi. Right, hii ni gati y'abanyafamili bali no bororo bonene uno tigatagenda tarenga una mayoga kubekwa ase ensemo yoboina. Tadi muka kau ni bukan muka kau mangga kau muka kau mangga itu. Bari na ira maua mwe banga ali kangani. Oyo bwa tuliwo. Digo rangi na sema. Kali na katu ya simba. Unakuwa maua picha ya. Nataka kwanza kwa kipange kabla yenyewe. Olga piga picha. Lalisha simu. Unaweza piga video. Songa hivi. Sukagoza. Dapat jadi kilo untuk berapa? Anda juga anda cuti. Kapan? Kali ini, akan kau boleh kamu ini dari. Mau aku kau dari kalau tidak beri juga aku ini. Terus. Ini juga mana? Nanti pada buat foto cuma beri itu. Kalau tu saya orang dulu muntah mau kau beri tu pakai bici. Kau mana? Kira kira Jana ka manini jamani ai wenda igoro ngoten konya wala Metosha. Metosha. Maete? Tutaiwana.
Bueno, vamos a comer, a ver si vamos a ir, vamos a comer. Vamos a llegar, vamos a ir. Usia voy ser bueno. Tiene que llegar sin nada con lo. Lo de mata que mo. Ya kan orang mana mulai juga. Ya kan mau. Ngarang. Wana njua bali baje tenkaga mechika mati chaino ole gende teka buna mora abu kwanza abu asomo haka mimi teka abu kafu abu ninje ndabu atenda alo teka niwe asengi kitato kwa rabu wangu toka nga bandu oyo alibagwa kiri cyangwa akabari mo sibiri ute wana ndi abamungu cyo kwa demonstration yo kibona ko bona ko beka yuga kuna wana ndi bona for ize to wate video shooting ama na bari baga to naro sipoyo oyo sawa bona amungu tigarabo kujaka wako ni kibicha
Abajo coro. Bakwana bakore. Abachukura bajaba ibisi. Abataja. Bas. Na ndo sichaka iga. Abachukura what men. Bons. Aba mura bons. Abachukura bamura. What men. What men. Start from here here. Halo. Kevin kuja ona, mkuje hapa hivi. Mtashikwa. Mogo kora abu na mogo de monsu kumia ni ga sai ga. Ni mo watu de ka pa mo china de na ende mo be ke mo ino ga. Bari mo bula tabiri. Migi unki Kora diga. Ini yang. Elinderi. Haya. Toa Wako na yao ya Wende chini. Bwana, naomba nifungulie fahamu zangu ili niweze hesabu siku zangu, nilale na matumaini. Maji kuja mbele. Ujako kabla siku zangu hazijafika, naomba niwe miongoni mwa watakao kila kitu chini.
Haya, inkiwa anaende. Inkiwa. Haya. Nyate bako. Aba bakwa miromo yeye. Mbia. Haya hapo bako masokoro ya. Tumutige bana sana tika. Abasokoroli. Sukamaya. Sukamaya. Mwana ngutolera. Wow, tiache. Mitagana. Ino imo beko mwali uga. Kade. Beka baba. Beka. Mabwa matai no ya bwa. Bwata na inu mo beka. Kiraiko. Bwata bunga kwe bitu. Karua ya kijana. Tikiri gari. Ligere lyo kwa Good. Iko mabu. Akia bako. Kama ya kasi nini? Ya. Ambirudia kuturumbega. Ambirudia kuturumbega. Na ini siki bawa kora. Ya? Iya ngor mo gabe. Goyang mo gabe. Goyang mo gabe. Ya? Ya?